unajua Marekani kuna michezo miwili maarufu ambayo ni mikubwa Edgar. Kuna basketball and then kuna rugby, si ndio? Naam. Yeah, kwa hiyo NBA kila mwaka walikuwa wakikaa wale marais wa vilabu, Lakers, Golden State Warriors, walikuwa wakikaa wakiangalia number za viewers ama yale mauzo ya TV lights, wanaona ni ndogo sana kulinganisha na ile American football kwamba okay. Yeah, kwa hiyo walikuwa zaidi ya miaka 16 wanajaribu kukaa kufikiri kuanzisha yale mashindano ambayo kwa kiasi fulani yangeweza kuleta challenges ama yangeweza kuongeza viewers ama ambayo yangeweza kuwa na mvuto zaidi kuliko haya ambayo yalikuwa yanachezwa kwa miaka yote. Kwa hiyo NBA mwaka huu hapa wamekuja na ideas ya NBA Cup ama wenyewe wanaita in tournament, si ndio? In tournament challenges ama yale mashindano ambayo yanafanyika ndani ya msimu ambayo kikawaida ni kama ni UEFA kwa upande wao, yani kwamba yanatengenezwa magrupu ya virabu East conference ya East na ile ya West, and then wana divide vile virabu katika magrupu matatu ya team 5-5. East nao wanafanya hivyo hivyo, wanaganya vile virabu katika magrupu matatu ya virabu 5-5, and then wanacheza hiyo kwa mfumo wa magroups. Wale watu ambao watakuwa wametop kwenye kila group ndio ambao wanachukuliwa wanaenda knockout. Kwa maana kama ni magroup 6 patakuwa na virabu 6, and then katika yale magroup wanatafuta wale best losers, vile virabu ambavyo vimeshika nafasi ya pili lakini vimekuwa na matokeo bora ukilinganisha na virabu vingine vyote. Kwa hiyo vile virabu viwili ambavyo vitachukuliwa pale kama best losers nao wataenda kuungana na vile virabu 6 ambavyo vilikuwa vime top group, jumla wanatengeneza virabu 8 ambavyo hivi sasa vinaanzia quarter finals, kwamba team 8 zinaanzia quarter finals kuitafuta nusu finali. Nani ambaye atakuwa nyumbani na nani ambaye atakuwa ugenini? Yule ambaye alikuwa na performance nzuri kwenye group stage ndio ambaye mtu ambaye ataenda atakuwa anacheza uwanja wa nyumbani. Na uzuri ni kwamba hii in season tournament iko tofauti kidogo, kwamba tumezoea ile regular season, yale mashindano ya kawaida, kwamba mtu akitoka regular season anaingia kwenye playoff. Lakini kuna play in kwanza? Yeah, kuna play in, kuna playoff. Na kutafuta timu moja ambayo itaongezeka kwenye playoff. Yeah. Na kitu ambacho kipo ni kwamba ile playoff yenyewe huwa zinachezwa games 7. Kwamba inapigwa. Mtu ambaye atashindwa kushinda game nyingi ndo ambaye atakuwa ametoka. Lakini hii in season tournament yenyewe ipo namna hii hapa, kwamba inapigwa game moja tu Edgar. Yaani huo muda sisi wa kukaa kusubiri mpaka mcheze game 7 hatuna. Tuna game moja ambayo kama ni Lakers mkutano na Warriors, atakayefungwa amefungwa, atakayeshinda anaendelea kwenda nusu finali. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo mashindano haya yalivyo, na yalianza November 3. Sasa hivi tunapozungumza group stage inakaribia kuisha. Tunaona namna ambavyo Lakers yanakimbiza huko. Tunaona Warriors ya wajana na mwendelezo mzuri, Darren Mavask japokuwa kwenye regular season wafanya vizuri, lakini huku nako bado hawajasimama vizuri, hawajajitafuta. Kwa hayo ndio mashindano mapya ambayo NBA wameanzisha, na lengo kubwa kuanzisha mashindano ni kuleta upinzani kwenye viewers, kwenye TV lights, kwamba CCS NBA tuna mashabiki, American football na mashabiki, lakini kwa nini wao wanauza zaidi kuliko sisi? Kuna sisi ni lazima tuanzishe mashindano ambayo yatakuja kuwa challenge moja kwa moja. Na idea ambayo wameona ni nzuri ni kuleta in season tournament, kwamba wakati regular season inaendelea na haya mashindano yatakuwa yanaendelea. Mashindano yanachezwa kila Jumatatu na Ijumaa. Kwa Jumatatu ukiona games za Jumatatu ujue hizo ni in season tournament. Okay. Ya ukiona games za Ijumaa ujue hizo ni in season tournament. Lakini games zingine za siku zote zinakuwa ni kama tu regular season, kama tu UEFA Champions League kwenye football. Okay. Kwamba ukiona Jumatano na Jumanne unajua tu UEFA kinapigwa, lakini ukiona weekend unajua ni ligi zinaendelea. Kwa hiyo yeah, hayo ndio mashindano mapya. Na mpaka sasa hivi Lakers bwana ndio ambaye ana records nzuri, katika game 4 ameshinda game zote, kawachakaza watu kwenye group. Kwa hiyo huko anawasha eh? Ya huko wa moto kama tiki hashikiki. Na kwa ilivyo ni sawa tu na kusema ame qualify katika group lake.